maonyesho haya ya utumishi kuelezea wananchi shughuli zetu mbalimbali kufanya katika kaunti yetu. Katika shughuli ambazo tunafanya ni kuelezea masuala yote yanayohusiana na uchapishaji na utengenezaji wa noti na sarafu. Kwa sasa hivi wananchi wametokea na uvumi mkubwa kuhusiana na sarafu yetu ya 500 ambayo tuliitoa mwezi wa Oktoba mwaka jana, kwamba sarafu hii ina madini ambayo huko mtaani watu wanatengeneza vito vya thamani kwa ajili ya kina mama na kina baba. Lakini ukweli wenyewe katika sarafu yetu ya 500 hakuna madini ambayo yamezoeleka kutumika kutengenezea vito hivyo. Tunafahamu wote kwamba madini ambayo yanatumika katika kutengeneza vito sana sana ni dhahabu pamoja na fedha au silver. Madini yetu haya ukija katika hii maonyesho tutakuonyesha katika kiwanda chetu yaliyotengenezea sarafu hii ni madini ya nickel. Nickel ndani ya sarafu hii kuna 6% au gramu chini ya 1, kwa sababu sarafu hii ina uzito wa gramu 9.5, na madini mengine ambayo amechukua ina ukubwa ni madini ya steel au chuma ni 94%. Kwa hiyo huo uvumi uliozagaa mtaani, sisi kwa kitaalamu tunaona kwamba ni uvumi ambao sio wa kweli, na hakuna sonara yoyote anaweza kupata madini ya fedha ndani ya sarafu hii ambayo sisi tumeitengeneza kwa madini kama nilivyosema ni ya nickel pamoja na chuma. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kwanza waelewe sarafu hizi tunazo zipo nyingi za kutosha, na vile vile sarafu hii haina madini yoyote ambayo yamezoeleka kutumika katika kutengeneza hivyo vitu vya dhahabu. Na wapa wito waje kwenye banda letu wapate maelezo zaidi, na tunawahakikishia kwamba zipo sarafu hizi za kutosha, sio hapa Dar es Salaam tu, nchi nzima, kwa sababu Benki Kuu tumekuwa tukisambaza sarafu zetu na noti kupitia mabranchi yetu ambayo yako katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Zanzibar na Mbeya. Vile vile karibuni tutafungua Dodoma na Mtwara, na tuna vituo tumevisambaza nchi nzima kwa kusambaza noti na sarafu. Vituo hivi tunashirikiana na mabenki ya biashara, viko katika mikoa ya Kigoma, Tabora, Shinyanga, Mtwara, Songea, Sumbawanga, Pemba na Tanga. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye maonyesho haya, mtapata maelezo zaidi na mtafaidika na mtakutana na uvumi uliozagaa. Karibuni sana.